kwa siku zote. Huu ni mtihani. Manake unajiuliza Zanzibar apewe, Kenya apewe. Na kama nilivyosema mwenzangu Baraka, baada hii sare na baada ya dakika 90 kuja kujua mshindi na kisha 30 za ziada, nafikiri yeyote atakayeshinda katika matuta ya penalti anastahili. Lakini binafsi ukiniuliza kwa namna alivyocheza haya mashindano tangia mechi yao ya kwanza hadi leo hii, hawa vijana wa Zanzibar, nahisi mimi jicho la tatu kisogoni linaniambia labda pameandikwa huu mwaka nchini Kenya kama walivyofanya 95 waende kwa siku yao. Lakini usisahau mcheza kwao, kama hakutuzwa huja katuzwa, hapa dua inatiwa, lazima dua. Tunasubiri kujua ni nani atakayotakabaliwa. Ile ni kupeana morali, motisha kuelekea kupiga mikwaju ya penalty. Abdulaziz Makama akiwa amefunga mguu wake ule, gota liumia, akichechemea, lakini mwisho wa siku wenzako wanaenda kuanza kupiga mikwaju ya penalty. Uwanja wa Kenyatta hapa mjini Machakos. Matas Patrick anapambana na mwenzake Mohamed Abdul Rahimani. Nani atakuwa mahiri kucheza mikwaju ya penalti? Hakika Zanzibar sasa wanamuomba Mungu, Wakenya wanamuomba Mungu, na Wakenya ni wengi hapa Kenyatta, wametapika, wamejazana hapa. Nani atakuwa kwanza kupiga mkwaju ya penalti? Bila shaka ni Zanzibar Heroes. Anakwenda golikipa kule, Matas Patrick. Ambia he, natakiwa muwe makini hivi na hivi, hivi na hivi. Toa maelekezo referee wa mpambana huo kutoka Rwanda, Twagirumuki za Abdul Karim, akielekeza magolikipa jezi nambari 10. Wote wamevaa jezi nambari 18, makipa wote wawili, Mohamed Abdul Rahman pamoja na Matas Patrick. Huo ni umoja wa kikosi cha Zanzibar Heroes. Adeyum ndo wa kwanza kupiga mkwaju wa penalti. Golikipa Matas Patrick anakwenda golini. Adeyum Ahmed anaomba Mungu, anapiga dua kwa imani yake. Adeyum cheza, golikipa Matas Patrick, mkwaju wa kwanza wa penalti. Adeyum Ahmed save, anawanyima raha wa Zanzibar, anakosa mkwaju wa kwanza wa penalti, anajikunyata kwa wasiwasi, hofu imemjaa, na anaomba Mungu pengine wengine waliosalia wafanye vizuri. Golikipa Matas Patrick anashangilia kwelikweli. Penalti ya kwanza huwa muhimu sana wenzangu Baraka, hili kisaikolojia amewapa nguvu sana wa Kenya. Na Matasi, angalia, nimesema kwamba huu ndio wakati wa hawa walinda milango mmoja wao kulitakasa jina lake, na penalti ya kwanza huwa muhimu sana, na analijua hilo. Labda hapa Mohamed naye anaweza kaonesha yeye ni nani. Atudo Jokin Siotieno anakwenda kuchonga mkwaju wa penalti dhidi ya Mohamed Abdul Rahman. 1, 2, 3 Otieno ndani, poput, anapata wafadhali. Atudo Jokin Siotieno, defender wa Harambee Stars, anaweka penalti ndani ya kimia. Golikipa alikwenda market, mashabiki anashangilia, anafurahia. Sasa anakwenda kuchonga penalti ile. Zanzibar wakiwa wamekosa moja, Kenya wamepata. Yule ni Isa Haidar Dau. Penalti ya pili kwa Zanzibar. Isa cheza golikipa kwa mara nyingine tena. What's happening? Zanzibar wanapoteza penalti ya pili. Uwanja wa Kenyatta unaripuka. Namna gani Zanzibar Heroes? Sijui. Manake penalti ya kwanza waliweka upande wa kushoto, hii imewekwa upande ule mwingine, lakini Matashi bado amezisoma na kuzipangua zile penalti. Na ni kama niliposema, haswa haswa huu mchezo wa leo, hizi penalti nilikueleza mwenzangu Baraka kwamba yupo mlinda mlango mmoja hapa atakuwa shujaa, atalitakasa jina lake. Na nilisema ile penalti ya kwanza walipoipoteza Zanzibar iliashiria nuksi fulani, na inaonekana kama atafunga hii ya pili, kijana Duncan Otieno, kwa asilimia kubwa zaidi ya 70 watakuwa wanaanza kulibusu lile taji wenyeji. Duncan Otieno yena Abdul Rahman Mohamed, penalti ya pili hiyo.
Duncan Atiana anacheza golikipa. Amejibu mapigo. Matasa amecheza mbili. Abdulrahman Mohamed anacheza penalty. Duncan Atiana. Golikipa alikubali kwamba mimi alikuwa amelala lakini akamuona Duncan Atiana atataka kupiga. Kenya na wamekosa penalty hapa. Sasa anakwenda kucheza Faisal. Faisal Salum Abdalla. Penalty ya tatu yo kwa Zanzibar Heroes. It's Faisal! Maridadi sana anaweka penalty ile ndani ya kimia. Back on the net. Faisal Salum Abdalla. Maridadi sana alimpoteza goalkeeper Matas Patrick. Akenda zake Nairobi kunywa juice. Na bao linafungwa chake chake Pemba. Na naweza nikasema hii ndio penalty muhimu sana katika huu mchezo mwenzangu Baraka. Manake Lafteni Ogusa atakwenda kuicheza, kama ataifunga hii penalty ina umuhimu mkubwa sana wakati huu. Kwa kuwa akipoteza hii penalty tutakuwa tumerudi kule kule kwa nguvu sawa. Onguso Wesley Arasa, mlinzi ule wa Harambee Stars, anarudi nyuma kibingwa kweli kweli. Goalkeeper Abdulrahman Mohamed yuko pale. Wesley Arasa ndani, anachora chini pale kwamba yes, Harambee Stars wanapata penalty nyingine ya pili hapa. Cheza maridadi sana mkwaju ule wa penalty. Nimesema ni penalty muhimu sana Ongoso. Amecheza, amejituma, amekuwa akirusha kama kona, anapiga zile kona. Na ilikuwa muhimu sana ile penalty, naweza kuwapa Kenya angalau kupumua. Na ikipanguliwa hii mwezangu Baraka, unajua nini kitakuwa kinafanyika. Mdafri ya Hayabas. Amebeba roho za Zanzibar. Mdafri Yahya Abbas maridadi sana ndani. Penalty safi sana, uwanja unazizima kimya. Mdafri Yahya Abbas aliweka mbali sana kule, goalkeeper Matas akaenda kambulia vumbi tu. Kwenda kucheza penalty ile Ouma Samuel Onyango. Ouma Samuel, moja mbili tatu, Onyango ndani. Maridadi sana na warejesha tena Kenya katika furaha. Ouma Samuel. Kwa ajili ya penalty. Sasa penalty ya tano kwa Zanzibar. Akipata mambo yatakuwa mazuri, akikosa shughuli imemalizika. Mohamed Issa Banga, huyu ndo alifunga penalty iliyowaleta finali Zanzibar dhidi ya Uganda Backlines. Mohamed Issa Banga! Kenya ni mabingwa CECAFA Senior Challenge Cup. Golikipa ni shujaa Matas Patrick anaiua kabisa Zanzibar. Ni Kenya Harambee Stars. Kenya ni mabingwa mara ya saba CECAFA Senior Challenge Cup. Zanzibar, bad luck kwa Zanzibar. Baput anashinda kwa mikwaju ya penalty, uwanja wa Kenyatta. Furaha kubwa sana kwa Kenya. Kenya ni machampion. Golikipa anapongezwa mno, amecheza maridadi sana mikwaju ya penalty. Tazama penalty iliyoamua. Kenya, wewe mabingwa mara ya saba. Zanzibar anapoteza, Kenya analipa kisasi cha mwaka 95.
walipigwa katika finali kwa mikwaju ya penalty na Zanzibar. Leo na wanajibu mapigo kwa mikwaju ya penalty. Matas Patrick anawapa ubingwa Kenya. Tulisema kwamba penalty hazina mjanja, tukasema kwamba walinda milango ndio huwa mashujaa wakati wa penalty. Angalia Matasa sasa hivi amekuwa shujaa mlinda mlango bora nchini Kenya mwaka jana, na ameteuliwa kwenye tuzo ambazo zitaangaliwa baadaye mwaka huu. Aidaje naweza nikasema kwamba hili chozi la Zanzibar ni chozi la samaki linakwenda na maji. Mwanatu ameonyesha mchezo mtamu, mchezo mzuri. Lakini mwisho wa siku kama ulivyosema, Mohamed Issa alifunga penalti nzuri sana na kukumbuka apiga Uganda kwenye nusu finali. Leo haikuwa siku yake. Zanzibar ni timu ambayo kwamba itazungumza sana katika mashindano ya mwaka huu. Achia mbali mabao yao kina Ovenda, kina Duncan Otieno. Achia mbali Matasi kupangua zile penalti. Lakini nakundi waliokuwa nalo kupenya Zanzibar kufika hapa. Mwisho siku lazima tuwe na mshindi mwenzangu, na kama hivyo wa Kenya kupitia Matasi wanatawaza ufalme wa makana haya ya Sekapa nchini Kenya. Mikwaju mitatu kwa miwili ya penalti, Kenya anakuwa mabingwa wa Sekapa Senior Challenge Cup. Furaha ikiwa ni kubwa sana hapa uwanja wa Kenyatta mjini Machakos Kenya. Wenyeji Kenya Viharambee Stars wakiwafunga mashujaa wa Zanzibar, Zanzibar Heroes. Furaha ni kubwa sana mashabiki wa Kenya Afrika hapa Kenyatta. Furaha ni kubwa sana kwa Kenya.